Mimi kama kazi mojoe, nataka kusema hivi. Nimeangalia watu wa Central Kenya, masemeji yangu wa Kikuyu, wanaramika. Agua kuchua. Gachagua ndi amemwaga unga. Gachagua amekimbisha raisi sana. Kutaka kumungua. Amechionyesha umaarufu yake. Fila hako so special. Hakutani kama Raila. Nilikuwa nimesema Raila hata acha Ruto. Na kila mtu Kenya mshima anasema. Kwani Cosmo wewe ni prophet. Ninachua siasa. Saa hii. Nataka kuambia Gachagua. Na wale supporters yake kutoka Central. Wacha kutumia maneno Mount Kenya. Nilikuwa nimesema Wameru wametumika siku mingi. Saa hii wamerufuka. Wameru wako tiyare kushirikiana na Wakenya wote. Wako tiyare kufanya biashara ya kisiasa na Wacharuo, Waruya, Coast yote, Rift Valley yote, North Eastern yote, Nairobi yote, kila pahali. Wameru wa Embu na Tharaka Nithi ni watu tofauti na sio wa Kikuyu. Gachagua aliona ile kura walipea Ruto. Akaona pira Ruto pira kura ya Wakikuyu hata survive. Ndio maana amemletea choto mingi. Raila akakuja akaokoa baba. Akaangalia. Na nilisema mark my words. Nilikuwa nimesema hii yote itakuja fanyika na imefanyika. Nataka kuchipu watu. 2027 lineup. Nimerudia ukiweka mcharuo, Muluya, nani kabila yote hawezi shinda uchaguzi kama Raila hakupata. Tetae preka ya hiyo presidency ni Mumeru. Mumeru ni kama Mkisii. Hata kuongea asira kila kitu. Eh? Sio Mkikuyu. Na ni Professor Abraham Kithure Kindiki. Nataka kuambia watu wa Central. Saa hii tukienda Gachagua hata kuwa kwa lineup. Gachagua washikane na Kalonzo waende opposition. 2027 itakuwa ni Ruto na Kindiki, Professor Kithure Kindiki. Hii kiti ilikuwa ya Kindiki. Wale komiti walichagua wakambia Ruto, huyu ndio tumekupea. The most suitable candidate. Ruto akaangalia, wacha nichukue Gachagua sababu ya miaka yake. Sababu Kindiki ni younger. 7 years, 8 years younger than Gachagua. Alifanya makosa. 2027, Kindiki ndio watakuwa na Ruto. Hii viti mingi, wakinambadi, watakuwa hiyo position after 2027. Obio Wedani watakuwa kila choo. Na tutaongezea mingi, mapies. Watu wote Kenya watapata positions mingi. Kenya mzima, kuunganisha kwa Kenya. So 2027, Gachagua out. 100, aki mbele ya Mungu. We can't go to an election tukiwa na Gachagua. Gachagua ni sumbua. Gachagua ni sumbua, amesumbua. 2027, watu wakikuyu masemechi yangu mchue Gachagua home. Tutakuwa na Kindiki. Ndiyo hivo. Na ataenda nyumbani. Ndiyo tupurupea Kindiki. Hiyo presidency ya security enda kwa kila kabila. Kindiki atakuwa tie breaker ya hiyo presidency. Akichukua running mate hata kama ni Nyasa, Western, Ward, ni sawasawa. Lakini the tie breaker for this presidency ni Abraham Kithure Kindiki Musyoka. Huyu ni mtu mungwana. Gachagua amekunywa maji, amealipia. Yeye ndio ameharibu. Yeye ndio amefunja ile uhusiano ya Mount Kenya, Embu Meru Association. Whatever. Hakuna gema, imeisha. Wameru wamerefuka. Wamepatana na watu wote sasa Kenya mzima. Ndio hiyo. So msiseme ati oh pira Gachagua utashinda, atashindwa aje. Nimeona mtu mwingine ati kama rekati hata kuwa deputy running mate ya Ruto atashindwa aje. Sababu Ruto atafagia Ruo Nyasa yote. Western yote. Ruto ni mtoto wa ODM, mkumbuke hivyo. North Eastern yote. Gachagua alienda akaongea juu ya NIS huyu aje. Waislamu amumpendi. Coast yote. Nairobi Ruto for the first time atafagia yote. Rift Valley yote. Hii maneno ya airport ata explain kama alikosea. Kuna
Hakuna mtu wako perfect. Kama alikosea maneno ya airport, atarekebisha. Nobody's perfect. Nobody's perfect. Papa hako huko atamrekebisha vizuri. So Ruto tukienda kwa uchaguzi, ninakuambia atashinda kila kitu. Gachagua atapaki na Kalonzo and that seat. Watakuwa very weak opposition. Eh? Na wakikuyu wengi watapigia Ruto kura. So Ruto Gachagua atapata nini? Gachagua ndiye ameharibu the spoiler. Akule ucheuri yake. So mimi ndio naambia kwa Kenya mimi kama Kasmo. 2027 President ni Ruto, deputy yake ni Professor Abraham Kithure Kindiki. Gachagua anaenda nyumbani. Simbo, we are not going to impeach him. Lakini 2027 ako nje tunamtupa nje. Mapema. Na Ruto atapata kura karibu 67%. Niyo hiyo. Vitu itachange pole pole. Kama alisaini agreement hata America wanga wanapeana watu private wanafanya biashara. Na ni ya serikali. Sababu wanamanya ni vizuri. Kama amekosea pahali, atarekebisha. Papa atarekebisha ye. So, Gachagua you are going home, papa. Uchukura ucheuri yako. Umekuwa na kisirani mingi. Eh? Umekuwa na kisirani mingi, Gachagua. Yako imeisha. Ulikuwa na tani kura yenu mulimupea. Sasa ataenda. Aye kazi mwaki mjumba joy. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mbaka ime.